kubali bwana. Tunaachia kile kinaitwa sawa. Yaani tunaingia kwanza bora bora, tukitoka bora bora tunyela Costa Beach tukifika tunaenda fast flight. Kuwa. Naam. Yeah. Huyu ndo mkali wangu DMS. Yo, what's up? What's up? What's up? I'm King DMS. Yeah. Yap yap, producer ndio hapo mkali. Producer kwa wapi? Unaona wewe producer. This is Ox Belox. Ox Belox. Undo Ox. Oyo. Na mbona queen video? Queen kama swali man. Yeah. Ah, jeke bitte. Grammy la mie. Gali yani, timu nzuri. No kaza man. Mko na kid boy. African pro. Moja ingia. Eh, mwana ingia huko. Hamna sota ika. No so. Yap, yap, yap. Acha ikawa mko na. Maza. Action.